Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha katika huduma yetu. Shukuru Mungu, tumekuwa na mapumziko ya siku kadhaa, na kwa neema Mungu leo tunaanza tena kipindi chetu kingine, na kipindi hiki kinazungumza nguvu ya jina. Tunaangalia nguvu ya jina. Tutakuwa hapa tena kwa siku kadhaa. Tumekuwa na mfululizo wa somo linalohusu habari ya viti vya enzi na tumefikia tamati. Kwa wale ambao watatamani kupata mafundisho hayo zaidi, nilisema kuna kitabu nimekiandaa, unaweza ukapata pia binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaangalia nguvu ya jina, nguvu ya jina ambalo itatusaidia kupambanua mambo kadha wa kadha. Nimeona changamoto mbalimbali katikati ya watu, na hizi changamoto kuna maswali una maswali ambayo huna majibu. Sasa katika mfululizo wa mafundisho na maombi yetu itakusaidia pia kupata kitu. Kwenye kitabu cha Wafilipi 2:9 hadi 11, kitabu cha Wafilipi 2 hadi 10, Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaangalia habari za Bwana Yesu, kwamba Mungu alipomwadhimisha mno akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vitu vya dunia na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa hii inatupa kuona kuna nguvu ndani ya jina, kuna mamlaka ndani ya jina. Sasa jina la Yesu ni jina kuu lipitalo kila jina, na kwenye kitabu cha Ibrania anasema akarithi jina hilo bora kuliko malaika. Lakini kwenye habari ya kuzaliwa, Mariamu akaambiwa utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Leo kuna mahali aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi wanadamu. Kwa hiyo jina la Yesu linafunua wokovu wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya jina la Yesu kuna wokovu. Ndani ya jina la Yesu kuna masamaha. Ndani ya jina la Yesu kuna msaada. Ndani ya jina la Yesu kuna nguvu. Lakini jina ambalo lina mamlaka linapotajwa mbinguni linaheshimiwa. Linapotajwa nasema na vitu vilivyoko na vilivyoko chini ya nchi, kwa hata kuzimu wanajua hilo jina lina nguvu kiwango gani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, jina la Yesu ni jina kuu linalopita majina yote. Kitabu kile cha Mathayo 1 mstari ule tasoma 21, Biblia inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa huyu ni malaika anasema, na Yusufu alitamani kukwepa jukumu la kuwa na mchumba wake kabla hajakaidana kana kama ana mimba. Sasa akaambiwa usiogope kumchukua Mariamu, kwa maana huu amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si kwa mbegu ya kibinadamu, na utakayemzaa ataitwa Yesu, ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kwa Yesu, anasema Yesu tafsiri ni mwokozi. Lakini tunaona mahali pengine akasema ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi wanadamu. Kwa unaposema Emmanuel ni Mungu pamoja nasi wanadamu, amejifunua katika mwili kupitia Yesu, katika ulimwengu wa roho
bado ni Mungu, lakini amejifunua kwetu katika mwili. Lakini baada ya kustahimili hiki mikiki na msalaba, akakirimiwa jina hilo bora kuliko majina yote. Sasa kwa nini amekirimiwa? Ni kwa sababu alishinda, na ile kazi ambayo Baba alimpa kuifanya, alipoikamilisha akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo jina unalopewa limebeba nini ndani yake? Kwa sababu inaitwa Harrison. Harrison ni jina, lakini ulimwengu wa roho linatambulikaje? Mbinguni linajulikana, wanaposikia Harrison, mbinguni wanamjua Harrison kama nani, lakini duniani anapotajwa Harrison anatambulika kama nani, lakini kuzimu wanaposikia jina la Harrison wanamtambua kama nani. Kwa katika ulimwengu wa roho jina lina nguvu, na nguvu ya jina inatafsiri maisha ya watu. Wasema utamwita jina lake Yesu, ndiye atakaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo tafsiri ya jina inafungua nguvu iliyoko rohoni kufanya kazi kwa mwenye hilo jina. Sikiliza tena, Yesu tafsiri ni Mwokozi, kwamba tunaposema Yesu tunasema Mwokozi, ndiye atakaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa katika ulimwengu wa roho tunaposema jina la Yesu tunatamka nguvu ya wokovu. Lakini kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa hiyo linapotamkwa jina la Yesu mahali kuna utiisho. Ulimwengu wa roho kila kitu kinashuka, ulimwengu wa roho kila kitu kinapomoka. Inapotajwa kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho unasujudu, magoti yanapigwa. Kwa hiyo jina la Yesu limebeba mamlaka ndani, jina la Yesu limebeba kuabudiwa ndani, jina la Yesu limebeba kusujudiwa. Lakini jina la Yesu liko juu na juu na juu na juu kuliko majina yote. Ukisikia kansa, jina la hiyo kansa ni ugonjwa, lakini jina la Yesu liko juu zaidi ya hiyo kansa. Ukisikia serikali ya Tanzania ni jina limewekwa, lakini jina la Yesu liko juu zaidi ya serikali ya Tanzania. Ukisikia rais fulani ni rais, ni jina, lakini majina yote ambayo yanasikilizika hapa duniani katika ulimwengu wa roho yako chini ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa ni changamoto ya kanisa kwamba kuna majina yamonekana na nguvu kuliko jina la Yesu. Umaskini ni jina, changamoto ni jina, kwamba kila kitu ambacho kipo kina jina duniani kipo chini ya jina la Yesu. Kwa tunatamka, tunakwenda kuangalia nguvu ya jina, lakini nimetamani tuanzie kuangalia nguvu ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu kuliko majina yote. Tukilipa nafasi jina la Yesu linatiisha kila kitu. Changamoto inatakiwa piga magoti mbele ya jina la Yesu. Majaribu ni jina, yanatakiwa piga magoti, sema kwamba na ili kwa jina tu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Hata kama kuna nguvu imetoka chini ya nchi, tafsiri kuzimu. Lakini tunaposema kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho kuwa na matokeo. Tunaposema kwa jina la Yesu, kuwa na udhihirisho. Tunaposema kwa jina la Yesu, kuzimu itambue, kuna jina limeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani twende tuombe katika siku ya leo. Natamani tuliadhimishe hili jina, tuliinue jina. Nasema nikiinua katika nchi nitavuta watu waje kwangu. Acha tuliinue tu jina la Yesu leo, tulitukuze hili jina, maana ni jina kuu linalopita majina yote. Ni jina linalopita majina ya kuzimu. Linapotajwa katika ulimwengu wa roho, kila kitu kinatiisha. Linapokiriwa ulimwengu wa roho, kuna mamlaka unaotambulika. Lakini napotajwa, Mungu anatukuza mahali potajwa. Tunakwenda kuliadhimisha jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa kuwa jina la Yesu ni jina kuu linalopita majina yote, kwa vitu vya mbinguni na kwa vitu vya duniani. Tumetukirimia jina lipitalo majina yote, nasi tunaliinua jina la Yesu, tunalitukuza hili jina, maana ni jina kuu linapita majina yote, ni jina kuu linapita mamlaka zote, ni jina kuu linapita uweza wote. Hakuna jina linapita jina la Yesu. Baba, yamekuweko majina kizazi na hata kizazi, yamekuweko majina nyakati na majira mbalimbali, lakini hakuna jina linazidi jina la Yesu. Kumekuwa na majina ya magonjwa, lakini hakuna ugonjwa wenye jina kuzidi jina la Yesu. Baba, kumekuwa na wafalme waliokuja na vitisho vikubwa, majina yao yalitukuka, lakini majina yalishushwa na nafasi yao haijaonekana tena, kwa sababu majina tu ni majina, lakini jina linalopita majina yote ni jina la Yesu, nami naliadhimisha jina la Yesu, naliadhimisha jina la Yesu ya kwamba ni jina kuu. Naliinua kwenye mitandao ya kijamii, naliinua kila mahali ambapo mafundisho haya yanafuatiliwa, naliinua jina la Yesu likatiishe majina yote, naliinua jina la Yesu likatiishe majina yote, ila majina yanayotajwa katika ulimwengu wa roho, majina yanayotajwa Bwana, haijalisha natajwa wapi, haijalisha amepata nafasi wapi, lakini leo ninaliinua jina la Yesu liwe jina kuu, maana ni jina kuu kuliko majina ya dini zote, ni jina kuu kuliko sauti zote, ni jina kuu kuliko majina ya kuzimu, ni jina kuu mbinguni. Inapotajwa utukufu wa Mungu unaonekana, nami naliadhimisha jina la Yesu, nalikuza jina la Yesu, naliinua jina la Yesu, inatamka jina la Yesu ni jina kuu kuliko majina yote, inaliinua jina la Yesu, inalitukuza jina la Yesu. Hakuna jina kuu kama la Yesu, maana hakuna jina tulopewa litupasalo kuokolewa na damu, ila ni jina la Yesu. Inaliinua jina la Yesu, inalikuza jina la Yesu, inaliadhimisha liko juu kuliko majina yote, inaliinua katika ulimwengu wa roho, inaliinua kuliko falme zote, inaliinua kuliko majina yote. Jina la Yesu ni jina kuu, inaliadhimisha hili jina, inaliinua hili jina, inalitukuza hili jina, maana ni jina kuu linalopita majina yote. Katika jina la Yesu, ila goti lipigwe katika wiki hii, ila goti litapigwa kupitia jina la Yesu. Kwa utukufu wako Mungu, unapoliinua jina lako, ukawavute wote waje kwako. Unapoliinua jina lako wiki hii, ukawavute wote waje kwako. Mafanikio katika nchi, nitawavuta wote waje kwako katika jina la Yesu. Inaliinua jina lako kwenye madhabahu ambayo nimekujengea, inaliinua jina lako kwenye kila familia, inaliinua jina lako kwenye kila koo, inaliinua jina la Yesu katikati ya mataifa yote mnaofuatilia mafundisho haya. Jina la Yesu naliinua mahali ulipo, inaliinua jina la Yesu kwa utukufu wa Mungu Baba, inaliinua jina la Yesu liwe juu kuliko majina yote, inaliinua jina la Yesu liko juu kuliko lugha zote, liko juu kuliko falme zote, inaliinua jina la Yesu kuliko mamlaka zote, inaliinua jina la Yesu kuliko falme zote, inaliinua jina la Yesu liwe juu kuliko kila jina litajwalo. Jina la Yesu ni jina kuu kuliko majina yote, inaliinua mahali popote ambapo mafundisho yanafika, kutoka Marekani, Uingereza, kutoka Australia, kutoka bara la Afrika na Asia, ila mahali ambapo mafundisho yanafika, naliinua jina la Yesu hapo liwe juu kuliko majina yote. Na kila goti likapigwe mbele ya jina la Yesu. Na majina yote liinuliwa juu ya nchi yakatiishwe chini ya jina la Yesu, maana ndilo jina lilopita majina yote, hilo jina lilopita mamlaka zote,
hilo jina linalopita nguvu zote, hilo jina linapita majina yote, inaliinua jina la Yesu. Haijalishi kuna milima na kusimamia, na linua jina la Yesu. Ungana nami katika maombi haya, inua tu jina la Yesu mahali ulipo, maana jina kuliko majina yote, limetukuka kuliko majina yote. Baba, naliinua jina la Yesu, na kia naliinua jina lako mahali sahihi. Baba, utukufu ukadhihirike, utukufu Mungu Baba ukaonekane, ila mahali ambapo jina la Yesu linainuliwa, utukufu wako Mungu kaweze kudhihirika, ila mahali ambapo jina lako linainuliwa sahihi, utukufu wako ukadhihirike katika jina la Yesu, na kwa damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu. Baba, nakushukuru kwa neema, inaweka wakfu siku za semina na mafundisho haya, inaziweka wakfu kwenye madhabahu yako Mungu, inaweka wakfu Bwana mafundisho haya, inaweka wakfu Baba mtumishi wako anayefuatilia ila mahali na kila eneo, inamweka wakfu Bwana, ukafune na akili zake, uweze kudaka kile ambacho amekiachilia kidake, ukafune na ufahamu wake, uweze kupokea kile ambacho nataka apokee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amina. Mungu wangu akubariki. Anayefuatilia mafundisho yako kutoka Facebook, wanayefuatilia kutoka ita, Mungu wangu akubariki. Tutakuwa tena siku kadhaa za mafundisho na maombi. Kumbuka ujumbe tunasema nguvu ya jina. Mungu wangu akubariki. Amen.